mchezo wa makosa. Utaona yote tuliyofanya sisi kurudia ndio ameconcede goals. Utaona kabisa kwamba inagusa sana. Makosa yetu ndio yametugharimu. Kwa hiyo nalikubali hilo, nalibeba hilo kama ndio mwalimu mwenye dhamana ya timu. Nalibeba na vijana tuone nini cha kufanya, kwa sababu ukiona mechi tulicheza game plan yetu ilikuwa nzuri sana, lakini makosa ya mtu mmoja mmoja ndio ametupelekea sisi kupoteza mchezo. Kipindi cha kwanza mlipata goli mkaenda hata ikiwa moja na pia wachezaji walicheza kama nusu kwa nusu ile ingefika. Kitu gani uliwaambia wakati wanarudi kipindi cha pili? Kitu ambacho niliwaambia, mnapocheza na timu ambao wachezaji wao wengi wana ubora, wenye quality, mkifanya makosa ya kurudia atatuadhibu. Kwa hiyo tuweni makini sana kwenye kufanya makosa ya kurudia. Lakini hata nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi, magoli mawili yaliyofungwa mengine ni mapungufu, siwezi kusema ni makosa, ni mapungufu yaliyojitokeza kwa wachezaji wangu ikapelekea kufanya makosa ambayo yapelekea sisi kubali kufungwa magoli yale mawili. Lakini yote kwa yote ni sehemu ya mpira, tunaenda kujipanga. Kocha, mechi 15 bila kushinda. Naam. Na pressure ina gani kwako katika nafasi ya kuinusuru timu? Maana inashuka sasa kwenda nafasi ya 15 kutoka 12. Ni kweli pressure hiyo inakuwa ni kubwa kwa sababu timu inahitaji matokeo, na kama ipate matokeo, mtu wa kwanza kuulizwa ni mwalimu. Responsibility ya timu ninayo mimi kama mwalimu, lakini kwa sababu matatizo yaliyomo ndani ni kwamba hii hali imetokea, ni kipindi cha upepo ambacho mbaya sana kwenye timu yangu nafikiri inatokea. Kikubwa ni kwenda kufanya utulivu tu na vijana wangu na kukaa nao kuona tunafanya nini katika mechi zilizobaki kuhakikisha kwamba tuna survive kwenye ligi. Asante sana, mbarikiwe sana, salamu alaykum.